Naam, tukiachana na sherehe hizo, basi aliyekuwa mwanahabari wa shirika la Standard marehemu Shadrack Mitty, na ambaye wengi walimfahamu kwa utu wake, leo alikumbukwa kwa njia ya kipekee. Hii ni kufuatia mojawapo ya mradi ambao alioanzisha wa kuwasaidia waathiriwa wa mafuriko kupitia ushirikiano wake na washikadau mbalimbali kwenye sekta ya elimu. Wakizungumza eneo la Komarok hapa jijini Nairobi, baadhi ya washikadau hao wamekariri moyo wa kutoa wa Mitty kando na uweledi wake katika masuala ya elimu, wakiahidi kufanikisha baadhi ya miradi ambao walionuia kufanikisha wakati wa uhai wa kigogo Mitty. We had a conversation with my brother Shadrack and agreed that I talk to the community of the school, that is Chap Education Center community, where I would get gifts to go and support our brothers and sisters who were suffering in the flooded areas, especially the Maimahiu. As fate did take it, Shadrack was not able to be here today because of what has happened. I want to say you have taught, or you are teaching the young one, the learners, how to be generous to the community and to help them and stand with them during their times of need. So thank you very much. May God truly bless you. Center and Junior School, we pledge to honor Shadrack's memory by upholding the values he embodied and using our voices to make a positive difference in the world. Rest in peace, Shadrack Mitty. You will be dearly missed, but never forgotten.